unajua ni kitu cha kushangaza, siku zote huwa tunaanza mjadala straight kabisa, lakini leo unaona wanaume wanajitetea, lakini twende nalo mtazamaji. Manake wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii wanavunjwa mbavu na picha zinazochapishwa za kuonyesha wanaume wakielekea katika kongamano hewa la wanaume linalosemekana kufanyika tarehe 14 mwezi Februari, ambapo itakuwa siku ya wapendanao, yani Valentine. Sio kama kongamano hewa, lakini tuendelee. Kongamano hilo linadaiwa kuwa ni mbinu ya wanaume kukwepa majukumu ya kimapenzi siku ya wapendanao. Ni moja kati ya tungo ambazo zimetawala mitandao ya kijamii tangu mwanzoni mwa mwezi Februari. Wanaume wanaotafuta kila sababu ya kukwepa gharama ya tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao wamekuwa na shughuli chungu nzima za maandalizi ya kongamano la wanaume maarufu Men's Conference. Picha za vikundi vya wanaume wakielekea maeneo yasiyojulikana zimesambaa sana mitandaoni. Baadhi wanaonekana wakiwasili kwa farasi, wengine punda, na huku wengine wakitembea na miguu upesi almuradi wafike ukumbini. Ni mzaha ambao umepata umaarufu mkubwa kiwango cha wengi kuamini kwamba hafla kama hiyo inafanyika. Naume tutakuwa tunaenda men's conference, simu zitasimwa. Tuende tupate msekibaru huko, watupe mawaidha ya wanaume. So, nataka ni wahaji wanaume wote, tuende men's conference. Wengi wana kupa majukumu tu. Ajisiki kupeleka mchumba nje, kwa hivyo anataka tu kuhepa. Wazungumzaji maalum ni wanaume wenye hulka ya mzee Kibor, mkulima maarufu kutoka Eldoret, ambaye kwa miaka kadhaa amekuwa akitajwa kutokana na parashika za hapa na pale za migogoro ya maisha yake ya ndoa. Muna wa Siku Men's Conference kitu kama match, wanaeka siku nyetu ni Valentine's. Juna, Brian amai kwa hako. Na kama wote na men's conference tapatoko peke yako. I won't be cooking, I won't be performing any duties as a woman. Azipate tu kwa men's conference. Na plans but naanzia tu na Yesu kwanza kwa kanisa. Yes, then tutajua baadaye. Wachuuzi wa maua na bidhaa zinazolenga wapendanao wameonyesha wasiwasi kutokana na mjadala huu. Wanaume au tuseme baadhi ya wanaume wamekuwa wakijipanga kuhudhuria kongamano hewa la wanaume, ambalo kwa utani tayari limeanza likitarajiwa kukamilika baada ya siku ya wapendanao. Wale watakaopatikana wakijivinjari wakionywa na waandalizi kwamba watakiona cha mtemakuni, lakini hayo yote ni utani tu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.